Kamurehera. Katiguo. Katiguo. Na Your Excellency, watu ya Gachagua ni watu ya maajabu. Hapa, walikuwa na running mate ya Raila Odinga. Pale shule naitwa Mugumo Primary School. Raila alipata kura 27, wewe ukapata 900. Na nilimwambia, unajua, nilimwambia huyu mama, sisi tunamuelewa. Sisi ni watu ya hapa? Si kwao ni hapo Mugumo? Si hapo walikuwa amejipanga hapo Karumande? Si mnajua pale kwa daktari? Mimi nikamwambia watu ya Kenya, huyu tunamjua. Tukaenda naye pale debate. Si mliniona? Eh? Nikamjorosha Kiingereza, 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 akasama. Sasa, sijui ni nini ni huyo dada wetu, nataka nikumtafuta. Nataka nitafute wazee hapa. Wawili kutoka pale Jukeine, nitafute watu pale Giriambu, nitafute watu pale Biri, nitafute watu hapa Kagongo, nitafute watu pale Gekenje na pale Ruambiti, ni watume kwa huyu mama mzee. Sindio? Wamuongeleshe, sindio? Hii mambo ya kuvaa sufuria kwa kichwa inatuaibisha. Sini kweli? Sini kweli? Lakini shida mimi, huyu mama hata nitamutafuta. Unajua ni rafiki yangu, tunajuana. Nitamuongelesha. Kwanza ni muambie. Hii sufuria anafacha, anavaa kwa kichwa ni kwa sababu ya kutembea na ile mtu anaitwa Wajakoya. Sasa, ukitembea na Wajakoya, si utaweka sufuria kwa kichwa? Si wewe unajua mambo ya Wajakoya? Sasa huyu mama wetu tutamutafuta. Saa hii wanapiga kelele Nairobi. Ati rais amekuja hapa kwa mlima, ati hatakiwi kukuja. Wanataka aende wapi? Eh? Wanataka aende wapi? Ati wanasema ati rais ameanza campaign. Hii kuleta hii mradi ni campaign. Tena kuja kusalimia nyinyi kwa makosa. Si nyinyi mlimchagua? Si huyu ni mfanyikazi wenu? Sasa mfanyikazi akienda kuona tajiri yake iko makosa. Wanataka aende wapi? Sasa hao wako kwa mambo ya sufuria kwa kichwa. Rais wetu ako kwa kazi na kuja kutembelea matajiri wake ambayo walimpatia kazi. Iko makosa amefanya? Sasa nimwambie nyinyi akina kioni mnapiga kelele ati rais ametembea mlima. Rais atatembea hapa mlima, atatembea kila mwezi atakuwa hapa kwa sababu sisi ndio tulimchagua. Katiguo. Nijo to mudhurire. Wangapi walichagua rais William Ruto hapa? Sasa rais, rais wewe ni mfanyikazi, matajiri wako wako hapa. Sasa wewe ni mtu ya kutii amri. Hao wanasema ukienda ukikaka unarudi hapa kuwajulia hali. Katiguo. Ni mwake na nitoka. Ni mrato misete. Ona hiyo tuka mumisi muno. Kwa hivyo watu waito ni dake na muno, ni ule mwamukira muthamaki wito na agamu shokeri ya gado. Mwadhari mituwa mura adhime. Amweke wega. Murari magoku umia. Ie kahawa. Mambo ya kahawa. Rais wetu, wacha nionge mambo ya kahawa. Huyu rais wetu.